Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la Kiswahili. Basi siku ya leo tutajifunza matamshi bora kwenye sauti r. Sauti r. Kwa hivyo tutaweza kutambua sauti r ama kutamka sauti r na vile vile kusoma herufi r. Tutaweza vile vile kutambua maneno ambayo yana sauti r. Basi ndiposa tuweze kupata maneno, kumbuka ni vyema kuweza kupata silabi. Na ndiposa tupate silabi, lazima tuweze kutambua vokali za Kiswahili. Manake silabi huwa ni sauti na vokali. Kwa hivyo tutaanza kwa vokali. Tutaanza kwa vokali za Kiswahili ambazo ni A, E, I, O. U. A, E, I, O, U. Kisha tupate silabi. Kumbuka silabi, tuteza kuunganisha sauti na vokali. Kwa hivyo ya kwanza, tutapata ga, re, ri, ro, na mwisho, ru, ru. Ra, re, ri, ro, ru. Kisha tutaweza kuunda maneno. Na wakati ambapo tunaunda maneno, tutaanza kwa kuunganisha silabi. Ili tuweze kupata neno la Kiswahili ambalo lina sauti r. Na kwanza, tuna ra, ra, na la. Tunapata neno gala, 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 ama jina gala. Kisha ya pili, tuna re, ra. Tunapata neno gera, gera. Tatu, tuna ri, ri, li. B. Tunapata neno rilibu. Kisha, tuna ro, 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 fa. Tunapata neno gorofa. Kisha, tuna ru, ru. La, na, mm. Vile vile, tunapata jina gulamu. Gulamu. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano katika sentenzi, ndiposa tuweze kuelewa namna ya kutamka maneno haya, na vile vile, maana ya maneno haya kwenye sentenzi. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano katika sentenzi ili tuweze kutambua namna ya kusoma maneno ambayo yana sauti r. Na tukianza na mfano wa kwanza, gharama ya maisha imepanda. Gharama ya maisha imepanda. Kisha sentenzi ya pili. Sentenzi ya pili, baba alijenga ghala. Baba alijenga ghala. Kisha sentenzi ya tatu, ghorofa ile ni ndefu. Ghorofa ile, ile ni ndefu. Kisha tuna mfano wetu wa sentenzi ya nne. Kaka yangu ni gulamu. Kaka yangu ni gulamu.
Kisha tuna mfano wa sentensi ya tano. Nguo ile ina bei ghali. Nguo ile ina bei ghali. Kwa sasa na sentensi ya kwanza ambayo kwamba ni gharama ya maisha imepanda. Kwa pale tuna neno gharama ambalo tumeweza kulisoma kwa kutamka sauti g. Kisha pili tuna baba alijenga ghala. Baba alijenga ghala. Tuna neno ghala. Bila shaka natumai tunatambua kwamba ghala ni sehemu ya kuhifadhi mavuno ama sehemu ambayo tunahifadhi vyakula kama vile nafaka. Kisha tuna tatu, ghorofa ile ni ndefu. Kumbuka kwamba ghorofa ni jengo ambalo limeweza kujengwa likiwa limewekwa juu ya lingine na lingine, kwa hivyo ghorofa ni jengo ambalo ni kubwa, kwa hivyo tutasema ghorofa ile ni ndefu. Kaka yangu ni ghulamu. Kaka yangu ni ghulamu. Ghulamu ni kijana kati ya miaka 13 na 15. Kijana ambaye ana umri wa miaka kati ya 13 na 15 anaitwa ghulamu. Kisha sentensi ya tano, nguo ile ina bei ghali. Nguo ile ina bei ghali maana yake ni kwamba ndiposa wewe uweze kununua nguo ile lazima utatumia fedha nyingi, fedha ambazo zimepita kiwango, kwa hivyo ndio maana inasemekana kwamba nguo ile ina bei ghali. Kwa hivyo tutaweza kupata zoezi letu la leo baada ya kuelewa matamshi ya sauti hii kwenye sentensi. Kwa hivyo tupate zoezi. Kwa hivyo zoezi letu la leo ni la kujaza nafasi. Na tukianza na la kwanza. Ra, kisha tuna pengo, pengo. Pili, tuna pengo, pengo, pengo. Kisha tuna rama. Kwa hivyo utaweza kujaza nafasi ile. Tatu, tuna pengo, pengo, bu. Kwa hivyo utaweza kujaza pale. Kisha nne, nne, tuna pengo, pengo, pengo. Kisha tuna rofa. Kwa hivyo utaweza kujaza pale. Na ya mwisho, tunayo r, la, kisha tuna pengo, pengo. Kwa hivyo utaweza kujaza nafasi kwa kutumia sauti ambazo ni sahihi. Na baada ya kujaza nafasi hii, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora kwenye sauti r. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.